Urwalero fena mbele ya ilimu kwanga tutimanyi. Ilimu okucha nobunkenke. Chibagambe mirundi mingi chekone bichafu, bichangu, obutuju, tebulina kwanga, tebulina dini. Mulekera okuloza waliwe dini, iliyao, ilimu abatuju. Uliyechibe na wo, mbako, mtunulira. Aumuwa mbula mbuzi. Kwango mchamu jamule kebali na mbulo uzansi wa dini yeyo msi usiramu. Atenga yu mchamu. Atenga kwenye mkwate abatalina. Tuwa sababu mwe very professional mwumili mjamwe. Mwabu wakasomisa. Nibu nimenga kuruoza tife kutu nye chichamu. Okuwa tomu ntunga line nya ye chichamu. Oveli ye chwadabu. Ye chiteke zanti wa msiramu. Mwume njini mchimanyo kusima na mbaba wakasikiriti. Tumaye kinige nsemu, mwe tuma manja kani. Shefari. Chaka ni kataliza. Lono mwina fari ya mkulu salimu salimu. Semu mwete ya baku wata. Nga wakamanti akute wa silamu. Awa silamu ya nga da akute wacha. Kati wangu mwaso ulogeji, mwuma hiti na wanao, bayi nzo bayi gilako, na wende mwe tuma chivatani. Very professional. We are not going to be able to do it. Attention, it is over for Kempi, you can't come to Kako.